Mazishi yalipomalizika na watu wote kuondoka, hakulia tena. Hakupiga yowe, hakupiga magoti kumlilia mume wake. Badala yake, alifunga mlango wa chumba, akaketi kitandani, akachukua simu na kuandika ujumbe mmoja mfupi uliobeba siri nzito. Sasa niko huru. Uliniahidi utanioa. Akiamini huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha mapya. Lakini hakujua kuwa ujumbe huo ungefunga rasmi ukurasa wa mwisho wa maisha yake ya furaha. Alikuwa mwanamke wa kawaida kabisa. Aliishi mjini, alikuwa na watoto, mume aliyemjali. Kwa macho ya watu wa nje, walikuwa familia ya kawaida. Hakukuwa na vurugu, hakukuwa na ugomvi wa wazi, wala kashfa za mitaani. Lakini ndani ya moyo wake, kulikuwa na kitu kilichokuwa kinamuuma taratibu. Alianza kuona maisha yake kama ya kawaida kupita kiasi. Kila siku ilifanana na iliyopita. Alitamani maisha ya kifahari. Alitamani maisha ya anasa. Ndipo akaingia mtu mwingine maishani mwake. Hakuwa bora kuliko mume wake. Hakuwa na mali nyingi. Hakuwa hata na mpango wa maisha ulioeleweka. Lakini alikuwa na maneno. Maneno yaliyomfanya ajione wa kipekee. Alimwambia, wewe ni tofauti. Mwanamke kama wewe hastahili maisha ya kawaida hivi. Akamwambia, kama usingekuwa na mume, ningekuwa bila kufikiria mara mbili. Kila jambo alilofanya mume wake lilianza kuonekana la kawaida sana. Kila juhudi ya mume wake ilianza kuonekana kama wajibu tu. Upendo ukageuka mzigo. Mwanamke akaanza kumwona mume wake kama kikwazo. Kikwazo cha furaha yake. Kikwazo cha ndoto zake. Akasahau walivyojenga familia yao pamoja. Kilichobaki kichwani mwake kilikuwa sauti moja tu. Kama usingekuwa na mume, ningekuoa. Ndani ya moyo wake, akaanza kutamani kitu cha kutisha. Kitu ambacho hata akikifikiria, alijaribu kujidanganya kuwa hakumaanishi. Lakini kila siku kilizidi kupata nafasi. Na kesha, majirani walikuja. Ndugu walilia. Watoto walilia hadi macho yao yakavimba. Lakini ndani ya machozi yake, mwanamke alikuwa na siri. Siri ambayo hakuna mtu aliyedhani alijifanya. Alijifanya kukata tamaa. Lakini ndani kabisa ya moyo wake, aliamini. Hatimaye niko huru. Siku za maombolezo zilipita polepole. Nyumba ikajaa ukimya. Lakini ukimya huo kwake haukuwa wa maumivu, ulikuwa wa matarajio. Alikuwa akihesabu siku. Na mara tu watu walipoacha kuja kutoa pole, akachukua simu yake. Akatuma ule ujumbe uliokuwa umejaa matumaini. Ujumbe alioutuma uliandikwa kwa matumaini makubwa. Alikaa kitandani, simu mkononi, macho yakiwa na mwanga wa ndoto mpya. Aliamini jibu lingekuja haraka, likiwa na maneno aliyokuwa akisubiri kwa muda mrefu. Lakini dakika zikapita. Simu ikabaki kimya. Alijaribu kupiga simu. Haikupokelewa. Alituma ujumbe mwingine, hakujibiwa. Kwa mara ya kwanza, hofu ikaanza kujipenyeza moyoni mwake. Lakini alijifariji, labda ana shughuli. Kesho yake ikafika. Hatimaye, baada ya kusisitiza sana, ujumbe mmoja mfupi ukajibiwa. Ulikuwa mfupi, lakini ulikuwa mzito kuliko sentensi 1000. Ilikuwa ni mahusiano ya muda tu. Tafadhali niachie. Moyo wake ukaogopa. Miguu ikamtetemeka. Alipiga simu mara moja, mara mbili, mara 10. Akatuma ujumbe wa kuomba msamaha. Akatuma ujumbe wa kumlaumu. Mwanaume yule alikatiza mawasiliano kabisa. Akafunga kila mlango wa mawasiliano. Kama vile hawakuwahi kushirikiana kwa lolote. Kana kwamba hakuwahi kutoa ahadi yoyote. Ndipo mwanamke akagundua kwamba alikuwa ameua ndoa yake kwa ajili ya ndoto hewa. Alikuwa amechagua mchepuko badala ya familia.
Na sasa, mchepuko huyo hakuwa hata na utayari wa kumtazama tena. Nyumba aliyokuwa akiishi ikawa kubwa mno. Alihisi hata kuta za nyumba zilikuwa zikimlaumu kwa maamuzi yake. Nyumba ilitawaliwa na ukimya. Kila kona ya nyumba ilimkumbusha mume wake. Kila kitu kilimrudisha nyuma kwenye maamuzi aliyoyafanya. Marafiki wakaanza kujitenga. Ndugu wakapunguza mawasiliano. Alibaki peke yake. Usiku alikesha akiwaza. Alitamani arudishe siku nyuma. Alitamani asingesikiliza maneno matamu ya mchepuko. Alitamani angeona thamani ya kile alichokuwa nacho kabla hakijapotea. Lakini maisha hayarudishi muda nyuma. Mume wake hakuwepo tena. Ahadi za mchepuko zilikuwa uongo. Na ndoto aliyokuwa ameijenga ikageuka kuwa majivu. Mwisho wa yote, alijifunza kwamba mchepuko anaweza kukuahidi dunia, lakini mwisho wake akakuacha na majuto yasiyoisha. Na hapo ndipo simulizi yake ilipofikia mwisho. Kama umejifunza kitu, usisahau kushare na kwa wengine na kukomenti hapo chini. Asante sana.